tuko na wale wanatafuta kiti ya ubunge. Samuel Kutata ako wapi? Kama anajua nani? Wewe bwana Kutata. Mama hapo salimiano. Mama chani mwele mama hii. Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Samuel Kutata. Natafuta kiti ya bunge Kajiado South. Naomba maombi yenu, lakini mheshimiwa naibu wa rais, mimi nataka kumwambia Paris, sikiza vizuri. Juzi ulipoenda kulodge siasa yako, bwana wako alienda kutangaza kusema mkuelewana. Enda kwanza mwelewane na yeye, maana gavana nitakali nikikasaidia sana. Aya. Bwana Kutata, tafadhali tusiingize siasa ya familia kwa siasa hii. Tuachane na hiyo. Wacha Paris ashindane na Kato. Kato anaweza kushindana bila ya kusaidiwa, si namna hiyo? Asante sana. Haya. Wapi jamaa anaitwa Benjamin Cool.